Njombe Southern Highlands Development Association NISHIDA ni asasi ya wakulima wa parachichi Njombe. Tunalima na kuuzia makampuni yanayo export maparachichi nje ya nchi pamoja na mikoa ya hapa nchini Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi jinsi ya kutupata, piga simu namba 0746997611. Nyote mnakaribishwa. Njombe Southern Highlands Development Association NISHIDA. Na wananchi wote wanaotazama habari hizi, kwa kweli mkoa wa Njombe umepokea tukio ambalo ni la kusikitisha, na tukio hili limehusisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha Tumaini chenye kampasi yake Iringa. Mwanafunzi huyu alikuwa anajihusisha na shughuli ambazo zinaendana na siasa, yani yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi akishirikiana na mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi aliyoko hapa mjini Njombe. Kijana huyu anaitwa Emmanuel Polycarp Mlelwa. Mwanafunzi huyu kabla ya yote alitoweka, na alipotoweka jeshi la polisi halikuwa na taarifa hiyo, isipokuwa tarehe 21 tulipata taarifa kutoka wasimamizi wa shamba la Tanwat kuwa kumeonekana mwili wa mtu ukielea katika maji kwenye bwawa la Tanwat lililoko Kibena. Jeshi la polisi lilifuata eneo la tukio, ilikuwa ni majira ya saa 9:30, wakaenda kuchukua ule mwili. Ulikutwa hauna shati na ulihifadhiwa chumba cha maiti hospitali ya Kibena, tukisubiri labda kuna wanandugu watakuja kutoa taarifa kuwa kuna ndugu yao amepotea. Tarehe 24 kweli kuna taarifa zilitokea kuwa kuna mtu ambaye amepotea, na tulijaribu kufuatilia na tulienda kufuatilia kwa mbunge, walisema kwa huyu mtu ni anahusika kwenye kampeni, na tulimfuatilia na tukakuta kweli huyu mtu haonekani. Na kilichofanyika sasa, jeshi la polisi kwa kuwa alikuwa na ndugu yake, tulimuita ndugu yake, na ndugu yake alikuja na tukamhoji mavazi aliyovaa ndugu yake, na akatueleza, na hapo hapo tulimpeleka chumba cha maiti kwenda kumwangalia. Alimtambua moja kwa moja, tukajua huyu anaitwa Emmanuel Polycarp Mlelwa kweli ndiye aliyeokotwa na ameuawa. Hapo jeshi la polisi lilianza upelelezi kwa shauri hili, na upelelezi wa shauri hili moja kwa moja tulianza kwa kujua huyu mtu alikuwa na mawasiliano yake, na tukaanzia hapo. Na tulipofika pale kwenye upelelezi ulipoanza, tukajua kuwa mtu wa mwisho aliyekuwa anaongea naye, aliyekuwa ana muda wote anamwita, ni mtu mmoja anaitwa Tadei Walter Mwanyika. Huyu ni mgombea udiwani kupitia chama cha Chadema kata ya Utalingolo. Huyu tulimkamata, na Mungu si Asumani, huyu hakuwa na maneno mengi. Yeye anasema kweli nilikuwa na marehemu na niliondoka naye maeneo ya FM mjini Njombe kama mnakujua, na akaenda naye njia inayoenda Njosi Sekondari, hii Njombe Sekondari. Kabla hajafika sehemu ya Kawosh wakatekwa, na waliomteka yeye huyu diwani, kwa mujibu wa maelezo yake, alitaja aliwatambua hawa watu. Wa kwanza aliyemtambua ni George Manson Sanga. Huyu ni mgombea udiwani kupitia chama cha Chadema kata ya Ramadhani, na huyu ndiyo gari lake limetumika kuwabeba hawa ambao wamewateka na kuwapeleka huko wanakojua wao. Na matokeo yake kijana huyu aliuawa, na alivyouawa akaenda kutupwa huko bwawani.
Mwingine aliyekuwemo mle ndani ya lile gari ni mtu mmoja anajulikana kwa jina la Optatus Mkwela. Huyu katika chama cha Chadema ni katibu mwenezi wa kata ya Ramadhani. Huyu naye alihusika katika kushiriki mauaji ya huyu kijana, na alikuwepo na ameelezea tukio zima lilivyokuwa kwa mujibu wa maelezo yake. Alafu kuna mtu mwingine tena wa nne. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amejibadilisha na akupenda jina lake lijulikane. Yeye jina lake lilijulikana kama XB, yani jina lake ni XB, na walisema mtu huyu amepatikana kutoka Mbeya, lakini kumbe ni mtu ambaye ni wa hapa hapa, anajulikana sana na shughuli zake watu wote wanamjua. Mtu huyu jina lake ni Godluck Ogen Mfuse. Shughuli zake ni dalali wa magari ya bebayo mbao na viazi. Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu ya kujulikana sana kule akajifanya ni mtu wa Mbeya, na baada ya tukio wakajifanya wanamrudisha guest kulala, wakamshusha eneo la NBC. NBC ni eneo la benki ambalo ukienda mbele kidogo mtaa unaofuata unaitwa Las Vegas. Huu Las Vegas usiku kucha huwa kuna watu wengi sana na huwa wanakesha pale, na nyumba ya huyu Mfuse iko eneo hilo hilo. Kwa hiyo alikuwa anajiondoa katika eneo la tukio na kuonyesha kuwa yeye hajui chochote, lakini Mungu si Asumani. Connection ya masuala yote haya tumeweza kuyapata na tumefanikiwa. Hao watu tuliowakamata ndio wahusika halisi na tukio hili. Ninachopenda kusema kuwa tukio hili lilikuwa limepangwa, na kama lilikuwa limepangwa, kuna utaratibu kabisa wa kujua ni akina nani wamepanga, na jeshi la polisi kwa kupitia upelelezi wa sasa hivi wa kisayansi tutaendelea na upelelezi. Na wewe ambao umehusika, ambao hujakamatwa, kaa mkao wa kukamatwa. Wakati wowote tunaweza tukakamata na tutakufikisha kwenye vyombo vya sheria ili haki itendeke. Na hili jambo linafanyika, na wote ambao wanajaribu kutempa tempa na hiki kitu tutafanya nao kazi. Na kitu kingine ningependa kuambia, wito wangu kwa wananchi wa Njombe ni kwamba kama mnataka kufanya siasa, fanyeni siasa, na siasa hizi mzifanye kwa utaratibu wa siasa inavyotaka. Na yule yeyote ambaye atahama upande wa siasa ataenda kwenye uhalifu, kwa kweli jeshi la polisi mkoa wa Njombe tutashughulika na wewe kama mhalifu, hatutashughulika na wewe kama mwanasiasa, kwa sababu swala la uhalifu lina taratibu zake na lina kila kitu cha kushughulikia ili kuhakikisha sheria inafuata mkondo wake. Njombe Southern Highlands Development Association, NISHIDA, ni asasi ya wakulima wa parachichi Njombe. Tunalima na kuuzia makampuni yanayo export maparachichi nje ya nchi pamoja na mikoa ya hapa nchini Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi, jinsi ya kutupata, piga simu namba 0746997611. Nyote mnakaribishwa. Njombe Southern Highlands Development Association, NISHIDA.